Naam, karibu mpenzi mtazamaji kwa habari uzipendazo Azam Singi News. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, tumia fursa hii kujiunga nasi kwa kubonyeza kidude cha alama ya subscribe kwa habari zaidi. Siku ya leo tumeweza kuona kwamba mambo yalikuwa ni moto moto, ambapo tuliona kwamba Moses Kuria hakuweza kuhudhuria mkutano wa naibu wa rais Rigathi Gachagua, kitu ambacho kimeweza kuleta swala kuu nchini Kenya. Tumeweza kuona kwamba wawili hawa wamekuwa ndio hawana ile imani tena, wakionyesha kwamba na utofauti mkubwa, lakini Moses Kuria kuweza kuruka mkutano huo ni kitu ambacho kinazidi kuleta uoga mkubwa kwa serikali ya Kenya. Kwanza, ni kwa nini basi aweze kuweza kuruka mkutano ambao ulikuwa umeandaliwa na Rigathi Gachagua, mkutano ambao lazima ungeweza kuhudhuriwa sababu ulikuwa ni mkutano wa muhimu? Mpenzi mtazamaji, tumeona kwamba hii inazidi kuonyesha siasa ya Kenya inaelekea mkondo wake, na basi kuna wadui mkubwa kati ya Moses Kuria na naibu wa rais Rigathi Gachagua. Sababu mbona wawili hawa wazidi kupeana utofauti mkubwa? Huku haya yote yakiendelea, kwa mjibu wa ripoti ya Kenya.co.ke iliweza kunukuu hivi: Moses Kuria, who was resigned from the lucrative trade docket on Wednesday, was conspicuously missing from the meeting, kitu ambacho kimepelekea uoga mkubwa kwenye taifa la Kenya. Zidi kuwa nasi ndani ya chaneli hii muro kabisa ya Msingi News kwa habari zaidi. Cha muhimu tu ni uzidi kujiunga nasi kwa kubonyeza kidude cha alama ya subscribe, ndipo sasa wakati wote tunapoweka habari hizi unakuwa kwanza kuzipata.